Mimi nataka niwaambie hivi, watu wa Mombasa na watu wa hapa Kisauni. Tunataka tushirikiane pamoja. Tunataka tupeleke taifa letu la Kenya mbele pamoja. Muliona juzi wakati wa mashujaa. Tumesema mambo ya matibabu. Tunataka kuhakikisha kwamba kila Mkenya akienda hospitali atibiwe, kuwe na dawa na level 1, 2, 3. Hakuna kulipa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa? Na nimekubaliana na governors wote wa Kenya akiwemo governor wetu wenu wa Mombasa. Sina mna hiyo ya kwamba tutakuwa na community health promoters. Hapa Mombasa, community health promoters 2,300 watafanya kazi hapa Mombasa. Tayari nimewapatia vifaa ya 50,000,000. Vifaa ya kupima mambo yenu ya pressure, vifaa ya kupima mambo ya sukari, vifaa ya magonjwa madogo madogo, mutamaliziwa pale nyumbani hata kabla hujaenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Na tumesema hivi, mambo ya zahanati, kama ni dispensary, kama ni hospitali, pale kwa dispensary nyinyi wenyewe mtatoa kamati ambayo itasimamia, ndio watuambie kama hakuna dawa, watatuambia hakuna dawa, ndio tujue vile tutafanya. Kama hakuna muuguzi, watuambia hakuna muuguzi, ndio tujue ya kwamba vile tutafanya. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kutibiwa, anapata nafasi ya kwenda hospitali bila ya kuulizwa pesa na bila ya kuumizwa na madeni ya hospitali. Nyinyi mnanielewa? Vile vile wale watu ambao mko na NHIF. Najua kuna watu hapa wako na NHIF. Si namna hiyo? Sasa NHIF utakuwa unalipa kulingana na uwezo wako. Wewe mtu wa uwezo wa chini ambaye unalipa 500 saa hizi, kufikia Januari utakuwa unalipa shilingi 300 kwa sababu wewe mapato yako iko chini. Tayari mimi nataka niwashukuru hao wabunge. Hao wabunge wenu tumeshirikiana na wao, wamepitisha sheria kule bunge ambayo itatupatia nafasi sasa ya kuhakikisha kwamba mwananchi wa chini anasaidika. Tunampunguzia mzigo wa kulipa ile pesa ya NHIF, na tuhakikisha kwamba ukienda hospitali usirudishe nyumbani ati kwa sababu kadi yako ya NHIF imekosa pesa. Nyinyi mnanielewa jameni? Mimi nawashukuru wabunge wote wa serikali na wa upinzani, wameshirikiana pale bunge wakapitisha sheria 4 ambayo itatusaidia kusimamia mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya na kuleta usawa ili tuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata matibabu bila ya matatizo. Tumekubaliana?